Welcome back. Rigathi Gachagua shocks Ruto. Pale Murang'a Ihura Stadium kulikuwa na event na ambayo ilikuwa imeandaliwa na wana musician ikiwemo Martin wa Janet. Na Rigathi Gachagua akaenda pale abruptly. Guys, he has been received like a king. Ile mambo na ambayo imeendelea pale Ihura Stadium ni mambo na ambayo hajaionekana. Rigathi Gachagua amefurahiwa sana na watu wa Mlima. Watu wamefurahi sana. Watu hawakuwa nashikika juu vile walivyofurahia kuona Rigathi Gachagua. This is the video, ladies and gentlemen. Just watch for a while. Guys, siasa za Mount Kenya zisha change. Mount Kenya region is behind Rigathi Gachagua fully. Rigathi Gachagua ni anabeba Mount Kenya yote kwa mgongo wake. It started in Embu. We saw what happened. President was booed, was heckled by Embu residents. They never wanted to hear his speech. Na wakondokea wakati alianza kutoa speech. Yesterday in Murang'a, kwa mazishi moja ya MCA, wakati condolences za Kindiki zikuwa zinataka kusomwa na jama moja ambaye alikuwa ametumwa pale Murang'a, wananchi walikataa and they said they don't want to hear that condolences from Kindiki. Still, the condolences from President himself, President Ruto, wakazi wa Murang'a walikataa. Now today, Rigathi Gachagua has gone to a church. Na wakati ile pale kanisani, alisema ya kona kuwa, ama alilaumu President Ruto kwa kuingia kwa deal ya ndani. Na pale alipotoka pale kwa ile kanisa, ndipo akaelekea moja kwa moja hadi Ihura Stadium. Lakini, kuna mambo wakadha wakadha ambayo imeweza kufanyika pale Ihura Stadium, pale Gachagua ameenda. Ya kwanza amefurahia sana wananchi. Ya pili, amenyimwa microphone kuongelesha wananchi. Kwa semekana ya kona kuwa, stima zimeza kuzimwa kule Murang'a yote. Nduru za kumilika zinasema hivyo. Nduru zingine za kumilika zinasema ya kona kuwa, event organizer wa ile event ambayo imekuwa pale Murang'a, amekataa kuhand over microphone ama alizima machine zote pale Ihura Stadium. Ndo Rigathi Gachagua asiweze ongelesha wale watu wa Murang'a. X said, wakati Rigathi Gachagua amefika hapo, within some few minutes, maafisa walikuwa shafika pale and the event imeweza kuisha hivyo bila Gachagua kuongelesha wafuasi wa Murang'a. But it's a score for Rigathi Gachagua. Why the state refused him to speak? It's a score for him. Why are they fearing him? It's like they are fearing him. Message sent home that they are fearing Rigathi Gachagua. Because if they don't fear him, wangemuruhusu
aongee, lakini hawakumruhusu aongee. Why didn't they allow him to speak? That's a big question. Now, the strategy of President Ruto ya kuneutralize Mount Kenya na kubomoa Rigathi Gachagua politically pale Mount Kenya imepiga ukuta. Remember, as we speak, things that you are seeing there, it's because of sympathy. Rigathi Gachagua was not popular before he was impeached. In fact, watu wengi walikuwa wanamchukia, watu wengi hawakuwa wanampenda, watu wengi walikuwa wanaona kama ni mwanasiasa na ambaye hajakomaa. But after he was impeached, that's when he became more popular and more popular. He has become a burden to the government. He has become a threat to the government. Wananchi wameanza kumpenda pole pole. He saw pale Mount Kenya region ako na usemi mkubwa sana. He saw influential in Mount Kenya region. I don't know which tactic William Samoei Arap Ruto will use to tackle it, because he cannot use Kindiki. We saw what happened with Kindiki. He cannot use Kindiki, because if he tried to use Kindiki, it won't work, because Kindiki is not influential. Unless they use someone else, but not Kindiki. Unless they use any other means, but not Kindiki. But which other means? You saw Moses Kuria was heckled still. When he tried to pull down Rigathi Gachagua, he was heckled. Now, which other method will William Samoei Arap Ruto use to bring down Rigathi Gachagua? J, William Samoei Arap Ruto atakuwa na popularity yote ile pale Mount Kenya region, because his popularity has gone. The way he was popular, the way alikuwa na usemi mkubwa sana pale Mount Kenya, it's gone and forgotten. Now, unless he try kuingia kwa Raila Amolo Odinga like Nyanza, Mombasa, and now, it said, pale Nyanza, pale Western, pale Mombasa kwenye Raila anakuwa na usemi mkubwa sana, Raila ashaweka ukuta. He don't want Ruto to go to his bedroom. Kwa nini? Because Raila do gamble with politics. Yeye huwa ana gamble na usemi wake ndani ya siasa. He gambles na usemi wake ambao ako nao mkubwa sana pale kwa siasa. So he will not allow William Samoei Arap Ruto kuingia kwa bedroom yake. So a lot of things are happening, ladies and gentlemen. Na mambo ni mengi na ambayo inafanyika pale hapa, lakini Mount Kenya ni inaangaliwa juu. Na Mount Kenya imeweza kuongea kwa sauti kubwa sana, na imeweza kuonyeshana kwa kuwa they are fully behind Rigathi Gachagua, and nothing can bring them out of Rigathi Gachagua, and they will support Rigathi Gachagua. But let's wait and see. Miaka tatu ambayo imebaki, bado ni miaka mingi, tuone vile siasa zitajishape siasa za hapa nchini Kenya. But we got time. But William Samoei Arap Ruto akona wakati mgumu, because one thing, hajafanyia wa Kenya kazi. Number two, corruption. Number three, kuingia kwa deal afu deal zina backfire. Na hakuna kitu yote ameweza kufanyia wa Kenya ambayo anasema amefanya project fulani ya serikali ya Wakenya ambao wanafaidika, ama Wakenya faidika juu ya project fulani. So William Samoei Arap Ruto hawezi simama aseme kuna kitu amefanyia Wakenya. That's the problem. Mount Kenya mtoka. So even kwenda kuambia watu wamchague tena itakuwa ngumu, because he has done nothing to Kenyans. If he has done something to Kenyans, kama kuna projects na ambazo amefanyiwa Kenya, ingekuwa kitu kingine. But because he has done nothing to Kenyans, that's why atakuwa na wakati mgumu sana hata convince not only Mount Kenya people, Kenya wote kuwa convince wamvotie, itakuwa ngumu sana. Thank you. Please make sure you subscribe to EA20 News. Thank you guys. Please make sure you subscribe to this YouTube channel, because hapa niko nakuletea mambo yote ambayo inafanyika hapa nchini Kenya na nje ya nchi ya Kenya. Thank you. God bless you. It is what it is. Ladies and gentlemen, thank you. God bless you.